Na hii naliongea kwa uchungu mheshimiwa kwa sababu brand ya bodaboda ni brand kubwa sana. Kuna mjinga, ujinga sote. Kuna mjinga mmoja anatokea kaskazini kule ambapo mimi natokea, ambaye si mzalendo. Alienda zake Marekani huko, alivorudi tu akapokelewa na bodaboda. Alipokelewa na bodaboda, huyu ni mbango naomba mfikishie, yani sisi sema ni ngoja nimalize. Akapokelewa na bodaboda. Alipokelewa na bodaboda, akaenda kwenye sisi yake akasema bodaboda sio kazi. Wakuitwa Lema ninasema kwangu kule kaskazini nimesema kimara yule Lema si Lema ninasema siko kwenye siasa. I'm talking kitu ambacho honestly akasema bodaboda sio kazi wakati alipokelewa na bodaboda. Sio, unaelewa vizuri. Baadaye tena hao bodaboda anachezewa wamekuja wamewapa watu shilingi 10,000 wameenda kuandamana. Nani alienda kuandamana katika siku hiyo kwao? Wewe ulikuwepo sawa, unaenda kuchukua hela. Kimsingi bodaboda mheshimiwa mgeni rasmi na mheshimiwa mbunge na mheshimiwa kamanda, bodaboda sisi tuko pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu kwa namna anavyoenda kutufanyia kazi yetu. Yule jamaa mjinga akasema sisi sio kazi. Sasa huyu ni ujumbe wake, naomba uchukue. Hao bodaboda wanaosema sio kazi kwa kupitia bodaboda, mimi ni katibu wa kitu kinaitwa Tanzania Rasa Faran Movement, katibu wa rasa wote Tanzania, kwa sababu ya kazi hiyo tu ya bodaboda. Sitaki kuongea nani, muda wote utosha. Lakini hii ni kwa sababu ya viongozi wa bodaboda certificate tulizo hapa. Mimi sasa hivi mtaalamu wanashindwa kulinda brandi ya bodaboda, kuelewa kwamba bodaboda ni brandi kiasi ambacho inatakiwa bodaboda so wakwenda kuandamana wanatakiwa wa timu ya mpira sina hela. Mimi mko stadi, mimi mko stadi, nitakwambia mheshimiwa, mimi nataka nini, mimi mko stadi.